Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni mwema. Hatimaye ametujalia tumepata kuiona siku nyingine, lakini pia ni wakati mwingine na hata ni majira mengine ambayo yanamruhusu Mungu kuendelea kufanya kazi kwenye maisha yetu, ama kuendelea kututengenezea ushuhuda, ama kuandaa majibu ya maombi ambayo tunaendelea kuyaomba ndani ya siku 21 za September to remember. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ni ujumbe kamili kabisa ambao Mungu anatamani tuupate. Hizi ni taarifa za Mungu ambazo anatamani tuzijue. Neno lake linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake kitu ambacho kitakusaidia wewe kutokuangamizwa na ulimwengu huu ni kuyajua maarifa. Na sio tu kubaki kwenye maarifa, ni kubaki kwenye maarifa yaliyo sahihi. Kwa sababu hata ulimwengu una maarifa pia. Hata ulimwengu wa giza una maarifa pia. Hata shetani ana maarifa pia. Lakini ukiyajua maarifa ya kimungu yatakusaidia sana uweze kuishi salama katika dunia isiyo salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Tunaendelea vizuri, na leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Tunaendelea na ratiba nzuri sana ya mfungo madhabahuni, na nataka nikukumbushe tu ya kwamba katika maombi ambayo tumeendelea kuyaomba ama tumeshayaomba kwa siku kadhaa zilizopita, jitahidi sana kuyazingatia na usiishie tu hapo. Unajua tunaomba usiku ili tunapoamka asubuhi, make sure unaendelea kuombea hiyo prayer point. Make sure unaendelea kuombea. Yani usikae tu ukasubiri tena maombi ya usiku unaofuata. Hapana, wewe ndio unajua mzigo wa mateso ambayo unakutana nayo. Kwa mfano tulizungumza kwa habari ya toba, wewe kurudi kwa Yesu, na tuliongea vitu vingi sana. Nikakuonyesha mambo ambayo ni machukizo mbele za Bwana, vitu ambavyo vinachangia wewe kukurudisha nyuma. Mambo kama ulimi wa uongo, macho ya kiburi, nikazungumza mikono imwagayo damu isiyo na hatia, nimezungumza kwa habari ya moyo ambao unawaza mabaya, miguu inayokimbilia maovu. Vitu vingi nilivizungumza na nikakupa maandiko. Sasa tusiishie tu hapo. Jitahidi sana kuhakikisha unatubu kwenye hayo maeneo. Unaachilia toba kwenye hayo maeneo ili damu ya Yesu ipite na ihakikishe na kutakasa kabisa. Kuna mtu anaelewa? Kwa maombi ya toba yale jitahidi sana kuyazingatia. Yaani usiombe tu toba general, omba toba specific kabisa sometimes. Kuna mambo unayajua wewe unamkosea Mungu. Ni kweli kabisa yapo usiyoyajua, lakini kuna mambo unayajua. Go specific. Mwambie Mungu, kwenye hili eneo la uzinzi nina changamoto. Mwambie Mungu, kwenye hili eneo la uongo nina changamoto. Mwambie Mungu, kwenye swala la kuwaza mabaya nina changamoto. Nenda specific kabisa na atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaelewa kwenye kitabu cha Yoeli 2:12, Mungu anasema hugairi mabaya. Tunapotubu yana gairi mabaya, lakini kwenye Yeremia 15:6 anasema nimechoka kwa kugairi. So be careful. Usije ukamfanya Mungu achoke kugairi mabaya kwako na akaanza kuyaruhusu. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na ratiba za toba. Lakini pia tulizungumza siku ya jana nadhani kuhusu maroho ya kifamilia, maroho ya kiukoo, namna ambavyo yanaweza yakakwamisha hatima yako ama yakachelewesha mambo yako. Nataka nikwambie hivi vitu vinatokea, na nikawaambia kwamba kama halijakupata basi mshukuru Mungu. Unaweza usielewe situation ambazo wenzako wanakutana nazo, lakini litakalo kupata ama litakapo kupata labda ndo tutazungumza lugha moja. Lakini kuna watu wana struggle sana, wapo kwenye land of opportunity, wapo kwenye mazingira ambayo yana faida. Wengine wanafaidika kwenye hiyo hiyo ofisi lakini yeye hafaidiki. Wengine wananufaika kwenye hilo hilo eneo lakini yeye hanufaiki. Ni same business lakini wengine wana wateja wengi sana, wengine wanapata faida nyingi sana lakini yeye hapati. Nataka nikwambie kuna maroho ya kifamilia ambayo yamekuwa assigned kwa ajili ya kuhakikisha uchumi wako na baki pale pale na hauendelei popote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nilizungumza kwa upana sana kwenye ibada ya jana kuhusu hili eneo la maroho ya kifamilia ama maroho ya kiukoo, namna ambavyo yanaweza yakakamata ama yakashikilia hatima yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapokutana na vita kubwa kama hizi, manake kilichopo ndani yako ni kikubwa, na haupigwi vita wewe, kinapigwa vita kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. So please, manake leo kwa siku nzima una nafasi ya kuendelea kujiombea haya maroho ya kifamilia ya kutoke, ya kuachilie maroho ambayo yanaendelea kukufuatilia, na ndio maana mpaka unaota mandoto ya ajabu. Haya maroho ya kuachilie kabisa kwa damu ya Yesu, inawezekana. Kwa unaweza ukawa unarudi kufuatilia tena yale maombi, tunaendelea kuomba pamoja, rudi tena, omba tena, fungulia tena yale maombi, omba pamoja. Kama bado hauja master maombi, rudi kasikilize na unahakikisha unaomba pamoja na mimi ili uweze kupata ufunguzi. Yani tusiendelee tu kuingia kwenye ratiba za maombi halafu kuna mahali haujafunguliwa na tunaendelea tu kupita. Hapana. Huenda wengine labda tatizo lako lilikuwa tu hapa kwenye hii siku ya tatu ya haya maombi, labda kwenye hizi siku zingine kwako ni mteremko sana, lakini labda Mungu alitaka akufungue kwenye maroho ya kifamilia. Sasa ukijikuta naona pita tu kama wengine hapa kikawaida, manake kuna
kuna mahali haujafunguliwa na utabaki pale pale kwenye situation ile ile. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Please hakikisha unatuma message ama unapiga simu ulimwenguni kote. Tunapata kuwasiliana vizuri kabisa na tunawasiliana kwa namna ya kusaidiana, kwa namna ya kusaidiana. Kitu ambacho nitaendelea kukufundisha hapa ni kwa habari ya principle ama kanuni ambazo zitakusaidia kwenye eneo la maombi na kwenye eneo la kumgoja Bwana anapoachilia majibu kwenye maisha yako. Leo pia ni siku nyingine na nilikwambia kwamba tutaomba kwa habari ya ukombozi wa kifikra. Inapaswa kujitambua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, lakini pia nafasi yako ni ipi katika ulimwengu wa roho. Haya ni mambo ambayo tutayazingatia sana. Sini sawa. Nikutakia wakati mwema na mfungo mwema pia. Usikose kwenye ibada ya baadaye saa 5 kamili za usiku kwenye YouTube channel ya Siri za Biblia. Kwa sasa, shalom. Sinji ya rahisi ya kwenda.